Rahim Kumeneri agatobu kuromba kura cheo ngabana. Madaktari kuongelea ntuko idato kwa arizi ya mwamo. Beatrice Nkatha Kumeneri ya mutindani wa weta Bitha Mbongo. Andekiba ndeto kuritano kuandeka na ukinya niria ndeto sia kidhurano. Na hii ni sio ndeto sio Wero TV dha idato na nusu. No wala nilia na tu na laini yetu ya SMS inya kebogo idato ije mwe kana Facebook Wero TV kana Twitter at Wero TV na no tuwane nya emwe kwa emwe at www.werotv.co.ke. Oni mbeta wa Eston Kitonga. Na oni mbeta wa Doreen Kathambi na mwona nilia tuwa madhidi onikezi ya kagendo. Na tukia njiri ya ndeto siyatu ni ati mbunge wa Imenti Eroguru Rahim Daud nare anetena miario ya atongeri ya bangi marapa kuwata mbunge wa Bore kinoti gatubu mbaro ukuromba itikia ugavana kire kudurano kira kiyete. Rahim ariwa gatubu aringete ramiaka inge tano niriwa kiromba itikia uki ugavana. Na wakagite ene wakau Rahim na kathete weti ngoge wadhirikari ya Jubilee na kuga ninge itike chunche kia mirongo enana kia wirane Bore ya yake ite Ameru. Edu ingetonga na ndeto iti. Mujumbe wa North Imenti Rahim Daud Noreti ya Meru batigane kwa heri wate dhirikare ya Jubilee nedhire tuwa gete janiri ya Nterese Meru. Akiari ya Nterese kasanga kisiko kia North Imenti, Rahim na ugete atere ya Raisuru kinyata akethura ya keja Nterese Meru na wete kia akethura ya na miradi ya kurugori ya Ntere yu. Eta na mbele kugate njume ya Raisi kinyata kugate ya rea ndanto barabati na magamba ya mbuku mondene ya kiamake ya Jubilee. Nete rete kwa onora barabati dhire tuwa kikwato na mbuku mbake ya dhura baki dhidhirua. Sasa nataka kuona kama Jubilee itachukua watu wale hawana clearance ama wale walitajwa na rais mwenyewe kule bunge mwaka wa 2015 wakati alikuwa anasema list of shame. So I want to see, nataka kuona rais shodi ametamka mwenyewe kwamba anataka watu wakiwa safi kwa Jubilee na hatachukua watu wale sio safi. Kama wale watu aliwataja akiwa bunge 2015 wakichukuliwa kwa Jubilee itakuwa namna gani? Sijui itakuwa imekeuka sheria ya Jubilee. Antonia mujumbe wa Bore kinoti katabuko tonya rona wa kitekia ngavana. Rahim no gete ate dugane ro terere aga kirega tobuna na batere ni kudugania kaire. Ariga katabu wa batere ni kuromba kitekia mujumbe wa Bore kaire. Ni ontona gwete kia miranda iraga tobu amberere kuma gutaura atumba kudhura kudhiria. Ariga miaka itano ni mikai mono kudhura dhireti antomanto jonde jara ringi anda kubadhiria. Amona bona ugeta na kumurombera jamu ya kireru iroru. Nilikuwa nafikiria angekuwa mjumbe amalize kazi hile alikuwa ameambia watu ya Bore kwamba atawafanyia akiwa ameingia 2013. Na hakika hajamaliza kazi zote hile aliwaahidi watu ya Bore. So ningemsihi bado hajamaliza kuamua ama hata kama ameamua arudie kiti yake ya Bore ndio aweze kumalizia watu kazi hile alikuwa amewaahidi, ndio aweze kuendelea kama ni governor 2022. Dhirikari ya Jubilee nedhire tuwa kemenero ne antoba moko dhura kutaweti na ambere dhire tuwa kireta Nterese Meru. Na kinyaba mwabaya dhura baki ugate ya Meru bateri ingira Jubilee kura. Mwanya na atongere mwanya mwanya kudhura baki ugate itagarere katobuku chwa kitekia ngavani rere yaga. Rahimu wari ugate dhugane rere ta rere yaga nabati wachoka kuitera antoba bore ngoge. Nedhita na ambere kugate dhirikari ya Jubilee nedhire tuwa kitango kinda ya Meru. Mwanya na ure antoba baki ingira dhire tuwa kiuga. Nkiripota Wero TV kumakachanga North Imenti County ya Meru, bita kwa Edwin Getonga. Na nteto hui Edwin Getonga ni watu kulita kiori ya getu haya tukulia nuku watalia na miari ya Rahim ate Jubilee ne egete teke chunche kia mirongo enana kia wira nebua oke ya Meru nuku watalia na miari ya Rahim ate Jubilee ne egete teke chunche kia mirongo enana kia wira nebua oke ya Meru. Aranilia na batu ukilukira namba yetu 40321 inya kibugu idhatu yele mwe ira etina marei. Na tugeta ambeni ate mutongeri onde kururu kinyata na oriti mandaktare
kung'anero impongeri ere abakoe o ithirikae na bachoke ngogene kinyata aritete mario eje ke kigomano kia ogai bwa mwanya kiabina kiria gikuthithiketie muciene jwa Naivasha kaunti ya Nakuru. Uhuru ni wewe ukuri mweni wa giti umusemanio-ini uyu yo yambiriirie rwari na yo iregeri kuthira tariki ikumi cia mweri uyu. Boniface Mwongera na nteto ii. There is no fairness in that. But it is also clear to me that the doctor's grievances will not be addressed by creating new grievances of their own. Because quite simply, two wrongs have never, ever made a right. There is a better way to do this. Fairness and compassion are at the heart of the medical profession. But other Kenyans also have legitimate concerns. Fairness to you as doctors cannot come at the expense of fairness to other Kenyans. Well, it's our aim to bring world-class care to Kenya. Cannot be realized immediately. You must remember that we still remain a developing country with a long way to go. We're not going to be able to achieve what you want overnight. Right now, it seems to me that the doctors should pay attention to our national circumstance, and it seems to me that they should remember the higher duty to protect life. It seems to me that it would be wise for them to be guided by patience and practicality. And I need to say here quite clearly that if this round that they are now engaged with our religious leaders, fails, we will be in a bit of a problem with them. Okaite na okau mugamithania Martha Koome nongelete madaktari ntuko inge ithatu kwaraniria na thirikari na kuthiria mwomo yu yura thayu kinyetie mieri ithatu na boi nyuma ya kurema kugwatane ya Kenya nyuma ya tongeria bakendiri gutonya arwaria ro toria tukumanyithu mwandiki wetu Boniface Mwongera abo nengere ntuko inge ithatu bwariria ntetu ije kaire bo mareru ijite ntetu she kuma kanywene gakwa endishe mugambithania Martha Koome riria kwetha kiama kia mandaktari kaire ntuko ingi ithatu bethirwa bakiaranire na ikundi biria bitonyete kuthiria ntetu e mugomo ikarikano kiume kithuru nthumba cia mwathani cia gikundi kia ndini aja nthigurune ibarombere mugambithania Martha Koome ntuko ijiri bethirwa bethire mugomo cio mandaktari lakini igerekerie riao riraereja kuthia ruji na ntiri To allow parties to continue the negotiations so as to complete the outstanding issues in the CBA and the facilities inside. The matter will therefore be mentioned on 13 March 2017 with a view of recording a settlement. Please don't let us put this matter down and give directions for the hearing. Royo rotero rwa kiama kia mangavana no Eunice Rumbara na ugete ndaktari bethiritwe bacukumite thirikari konene na babata rugo buru kiri kwariria ntetu ya wirane bwao kuringana na Eunice Rumbara wendekithie bwa thirikari na ndene ati ndaktari bethiritwe becoka ngugine bwajaire nyuma ntuku ithano CBA iria bareke bicite na ndethiritwe gero kairi koti bwo bweru na muthiene nyuma ntuku ikumi bethiritwe berwa wirane bwao Let them call off the strike forthwith. Then let us agree to sign recognition agreements within 5 days, and then maybe a CBA within 10 days. If not, then we will only read bad faith. And that's why you see it was crossed even after. Because when you see what was crossed, you see that we have further been informed this morning that KPMG is ready, but that has been crossed. And I think maybe, let me just finish. So having been crossed, then therefore, if we are not moving forward and we are all agree that we should, then we can be minded therefore to file an application. bakionania kuringa biongo nthiguru na kunoga gwite CBA njirene ntuko cionthe ndaktari na nigukurukira nene bao bakuromba thirikari ciine ugaruku buburu buria bategerete na ritho riethaga kenda bombocoka ngugine gucokerethiria ugima kwa saizi tunasema ya kwamba mkataba ama CBA ya madaktari ambayo tumeiangalia tukairekebisha iko tayari kwa signed, na sisi tunasema wale serikali za county isije
ika prolonged vile wa Kenya wanateseka, kwa sababu sisi kama muungano wa madaktari tuko tayari kutia sahihi sahizi leo kesho, lakini hao lazima waseme wanataka lini ndio wa Kenya wapate madaktari hospitali. Madaktari wako tayari, lakini madaktari hawatarudi kazi bila hiyo CBA kutiwa sahihi na kuletwa kotini kwa registration. County governments assemble wherever they are. We are informed, all of them are in Naivasha as we speak. We are ready to go there even now, and we sign all these documents. We sign this CBA, registered in court, and our doctors are ready to go back to work. But the CBA has to be signed and be registered in court. So we want to inform Kenyans that KMBDU has been doing this in good faith, and we have demonstrated that we have done this in good faith. Kiripotarawero TV kwa mushumunojo Nairobi, Beta Boniface Mongera. Na muthako mwana agitete kwirita ukombore bwa Kenya njire ku kwiritira ngoge cha wewengwa na tengoge cha wethira. Muthako uyo ambirite kubwithia fertilizer kuma kire mathango ya ngitoyo era kuwa ni monerete mbesa inyinge mno Rita Mwaniki na Ronoro wa wekira inya kire mbea umbithi. Kenya yetu yomonde kwina wagi wa mawira na nikio gitumi ayuthi engi mare yumiria kuruta mawira wana mare matathomera niguo kwirugamia. Mwenwa Kenjo koma county ya Embu tulatunga na mwaneketi Peter Safari ule odhondeka dhumu ya madhango kana folia fertilizers kumana na mauma kwa mamboku. Netura enda kuminyagetumi yake kenegia kwa ambiriri ya weroyu. Folia fertilizer eno na ambiriri ya kumidhondeka 2 years ago na ambiriri ya eno ndwa kukoro wa mboku siya endeu market kana dhoko. Na ngeona nwa nginya nesirie ule nengidhondeka mbesa kumana na mboku ino na angevi internet ili kana mtandaole na angeka research nendwe kengi nengiru dhondeka kumana na mboku nundu na aina sio na aina mboku ova magana maire na nina aliga kwa nengi ituara kunundu dhoko itia imbega. Kuona dhumweno ndekarogwa na chemicals nyinge niturenda kumenya ulea etumikaka na kulea enda ya dhumweno. Product eno ni ireita kwa environmentally friendly nundu ndira tumira kemiko eriko kana eriko undu ucio wingi ni tethagiriria irutaga wira ta repellent ni ingataga tugunyu tutiga thukangie mumera waku nundu kindu gitagwa ammonia na ammonia ni ingataga tugunyu. As of now ni mendagiria andu mostly family na friends ningite market nene muno ya arimo nundu arimo ni kuona mbereria kumatwarira ta sampling na ni monete product ino imbega muno. Marketing ya kwa strategy tutumagirere ta kwa direct marketing kana mundu agituvurira thimu tukimutwarira nundu ni undu raukire ni turenda kwerithia andu kavora kavora moke makere agwa uria folia fertilizer itumekaga. Kuona giki ni kindu gicero county ya Embu ni turenda kumenya uria amithondekaga. Raw products iria andu magira number 1 ni mauma go mamboko ni all the main component. Number 2 ni andu magira cornstarch. Cornstarch ni kiwango kinini muno. Number 3 ni andu magira molasses. Ratio si agutukania molasses wakoro ni rathondeka 20 liters ndukanagia 18.5 liters ya mauma kwa mamboko ngasoka ngatukania 1 liter ya molasses na nuthu ya liter ya liquid cornstarch kana kematia. Wana tuwa tukania mauma kwa mau tusoka katuka maiga ina mutongi wakoro ni mutongi kana etangi tuka itiga vau for 3 weeks. Process yo yetagwa anaerobic reaction kana kugagatia gute gutumira riera. Mathina maria abitukira ni mengi na ni tamama. The main challenge ikoretwa embia nundu kuambiriria undu from scratch not an ambia enough ni quite a challenge. Challenge yo ni tura kamire up na partner ure tura rutithania wira nake na ni nguona mwako uyu mundu
makithie na mbere wega wanarenge kuona no akwarambiriria tu nitorenda kumenya kio nikigiake kia mithenya miuku plan ya kwa ya miaka miuku nirona ngi increase yield na nuamende muno kuandika youth enge muno wirari uyu nuamende distribution ya kwa na kwera ni direct marketing nirenda youth aya enge mandethereria na wiro nundu wira ndunge votwa ni mundu umwe na niraria mwaka toyo nira expect kuandika youth ta igana rimwe in the distribution na marketing na in the coming years nirona People and Planet niyo kambuni iria na registry ya wiroyo nirona igikura na te guku Kenya te Embu County kutheri no in the entire of Africa na possibly in the world. Ngiripotera Wairu TV kuma kaunti ya Embu, Mbeta kwa Rita Mwaniki. Tato ya Rita Mwaniki nego tono okia, ili tuchoke teka gita ate kuraja. Eje, ni Wairu TV.